Hello. Hello, daddy. Anyawa. Mudinga tata. Oho, junior, nindu ochi wahi ngai? Nagangu nyeleja kuyumayu. Kwa hore tatawe? Tata, na wani kalia. Oho, ojidi ndu juwa nzangare, shanga, muna wani kalia? Uzangare, damu. Kalia nye enoi? Nagangu ikara ponista. Ponista, ponista di muka, muna gamita chikupanga maposta ndi mabana. Anafumisha ama filmu wa kusubula. Shish. Enga tata. Junior, ya muna teri kuchumi na anga phone undeze nga yuma ya uri anefu. Di kalia kaili. Tata ya popo kaina. Muna kia mta chikuwa na kusubuja na muda antunefu. Kali di chela nga uma sex film. Enga. Okay, nena wa ikalia ya yuna sakulita. Una wani ni tata ya wache? Tata wache nche. Sangwa mwana mkwida ni mwiteza kwa ya nakwida yuma ya uhiwune. Una kutia? Manje ne di jina sakuli. Kusubuja na muda antu di mwemeno umu di umo. Manje na unyire zakaria muna tashikisha kwa washa. First, udi ni kudu yei? Ni dugu itara. Udi itara? Nga, Okay, weruka nena wa atataye yako eti chifuro chene ni mchipomperu. Ilanga di yuma yuna kenga utachiku nsawisha nezu. Tata. Nenze ni kuwani hetara yeno kuronda undesi chua face to face. Okay, Mwanchina wakubita pita mumbura ashika wakanyanyi. Shaku deta chene. Nenze ni kuwani yeno hoki.